Mzee wangu ndugu yangu. Professional driver. Nakubali baba, una gari na nyota juu. Hii ndio Rolls Royce. Niko na tajiri bile baba. Mimi ndo tajiri. Mimi ndo tajiri leo. Mimi ndo tajiri. Uliongeza zako mkenge na neno la chawa. Kumbe una akili timamu, kumbe tajiri. Mimi ndo tajiri na hivyo ndo nataka muache zako kwenye chawa, kumbe wewe tajiri huko. Unataka uninyime hela. Bilioni ya fedha. Hii ni mbinu ya Diamond kuninyima hela eti mimi ndo tajiri. Bwana sio mchezo lakini Rolls Royce bwana. Rolls Royce Diamond hapa ndo uliua. Hapa ndo maisha ya sanaa yalipofikia kwenye level ya juu kabisa. Rolls Royce ilishindikana, watu wameishia kwenye V8. 974. Lakini $74 ni zaidi ya bilioni 2.6. Ndio hela za Kitanzania. Hapa sasa ndio level ya magari umeimaliza. Sasa hivi Bigi, nataka uniletee ile Cybertruck. $100,000 dola ndogo sana. Kweli? Cybertruck $100,000 dola. Hii dola $900,000. Hii pa kufika hapa $900,000 na $74,000. $974,000. Cybertruck pa kufika hapa $200,000. Ile ndogo ya Cybertruck. Cybertruck Cyber kama $500,000. Na hiyo Marekani ya Matutu alinunua kwa sababu yangu. Matutu na Matutu anakubali sana. Matutu yale anakuita uncle. Marekani ya Matutu ni gari yangu actually. Kweli? Matutu kanunua kwa sababu yangu mimi. Matutu, niko na ndugu yako na anko wako. Nakuaje? Fungua basi hapo. Matutu, anko wako. Ile gari ile Matutu kanunua kwa sababu yangu. Ile Cyber. Matutu anakupenda sana Diamond. Kikadi kiko nyuma hapo. Angalia kama bouncer. Chibu, ya maji mwanetu. Hela Diamond anatembeaga na hela. Chukua kwangu mimi ndo chawa wake. Mimi sio chawa wake, kwani kokote. Na wakotesheni. Marufuku mumbe la Diamond. Nashukuru sana mwanangu, hiyo hapo nyingine mimi nakubali sana bila kusikiliza mwanangu. Niko na lufu. Basi fungueni. Fungua basi. Wewe ndugu yangu unataka kupoteza ajira? Mwende. Anko Matutu, niko na anko wako. Akakupenda sana Matutu. Mwanangu, ndugu yangu. Na ile Cybertruck ulipanda wewe. Chibu, ni Cybertruck yangu kifupi. Mimi ndio mwalimu nataka Cybertruck kanunua. Ameniambia Matutu ananiambia bwana sasa Tanzania bado imebaki kule na Matutu. Matutu hata Big Bola wilete tu. Kiubishi kwa sababu hizo anasema kadi zipo huko yule. Ziko wapi? Anazo nanili mtu anaitwa Jamal na Kim. Muulize Kim. Shika hiyo basi fungulie bana. Wewe Matutu unapiga. Fungulie twende. Wewe Matutu unapiga. Matutu anapiga. Wewe Matutu. Matutu wewe. Sasa hivi nilikuwa na muoji Diamond. Ni wewe balivo kama Cybertruck, ni Cybertruck yangu. Nilikuwa na muoji Matutu kapiga tulikuwa tunaongelea kwenye video. Cybertruck lopani ni Cybertruck. Kanunua kwa sababu yangu. Anko. Ndio namwambia hapa. Matutu. Naambia balivo kwamba Cybertruck yangu. Kama hujajua ile Cybertruck Matutu kanulia mwanangu. Nataka nichukue kutoka kwake. Bwana Matutu kwa Matutu sasa hivi tulikuwa tunakusema hapa. Anko mimi kwa nakusubiri wewe niitie kwenye container tu. Itie kwenye container ka. Itie kwenye container baba, muda umefika. Kwenye container. Yeye kwenye container ka. Asubuhi yako ukiamka nishtue basi tuitie kwenye container. Itie kwenye container ka. Nilikuwa naongea na Balevo sasa hivi tulikuwa nakusema sasa hivi. Balevo ananiambia kama hoja ni Cybertruck, nikwambia ile Cybertruck ilopanda Marekani ni ya kwangu. Ni ya kwangu. Yaani ndugu yangu Matutu kwa sababu yangu. Matutu Nyabange. Anko. Anko amenibeba sana Marekani. Marekani kanisaidia sana, niambia bana mimi. Nimemwambia ulivyokuwa unaniambia unapompenda Diamond. Matutu mnyamwezi. Nikasema anko wako. Nimesikia raha sana Matutu Nyabange. Tutu. Bwana Tutu. Kila kitu Juruka. Juruka. Jodo gani? Matutu Nyabange.